Mida ya kudunda vivunjani sasa harako pesi wananiita Joshua Makori. Vincent Kipchumba alimaliza wa pili katika makala ya makajana ya London Marathon na mara hii anataka kuboresha nafasi hii atakapokimbia tena katika mitaa ya jiji la London Jumapili. Steve Keter alitangamana naye kabla ya kuondoka kwenda London na kuandaa taarifa ifuatayo. Neck and neck, stride for stride, Kipchumba and Kitata. Vincent Kipchumba alishindwa na Muethiopia Shura Kitata hatua chache tu kutoka kwenye utepe katika mbio za London Marathon mwaka jana. Itabidi nimechikakamua kwamba niweze kurekebisha makosa ambapo nilifanya mwaka jana. Mwaka huu mbio hizo zitaandaliwa katika mitaa ya jiji la London kama ilivyo desturi yake, kinyume na mwaka jana ilikoandaliwa kwenye mzunguko maalum katika eneo la St James Park. Kipchumba ana imani ya kufanya vyema zaidi mwaka huu. Matarajio yangu ni kwamba nikimbie kule vizuri nipate kureduce hiyo time yangu yenye nimekimbia tu 5:09. Aidha, kuwepo kwa Evans Chebet ambaye ni bingwa wa mbio za Valencia Marathon kunampa motisha zaidi ya kufanya vyema. Kwanza mimi binafsi nashukuru kwamba niko na Evans Chebet hapa hivi ambaye ni pia ni mkimbiaji ambaye amekimbia kuna experience. Naweza sema hata pia kuna experience kunishinda ambapo bado najifunza kwake pale kwamba atanisaidia kule. Nyota huyu anawaahidi mashabiki wake makuu. Nawaahidi kwamba ndafanya vizuri kule. Kwamba ndaenda kujitetea kwamba niingie katika podium. Vincent Kipchumba mwenye umri wa miaka 31 alishinda mbio za Vienna City na Amsterdam Marathon mwaka wa 2019. Ana muda bora wa saa 2 dakika 5 na sekunde 9 unaomweka katika nafasi ya 67 miongoni mwa wanariadha wenye kasi zaidi katika mbio za marathon duniani. Steve Keter, NTV Michezo.